Nasikia fiti. Hii tunaenda nayo Cairo. Hii inafika Cairo. Kutoka Cairo. Leo tunachapa tu road test kidogo ya Busia. Eh, manzi. Wallahi hapa mimi niko best in the world. Manzi. Hapa uko fiti, so acha nikuachia. Kununua vitu za kukula mpaka Busia. We're going to Busia Pora. Kama kawa, napenda apple juice. Chambulishe moja. Kuwe na maji. Na maji, ninywe na maji. Ninywe na maji, maji yuko wapi, maji yuko wapi. Maji yuko wapi, maji. Safari. Ambia mtaheshimu lansa. Tutundunya utu usilapu mbaya. Unakula moja moja. Unakula moja moja mpaka. Hizi. Unaumanga moja pa kilomita. One pa kilomita. Wana mikate ya bufulu. Mikate ya bufu. I'm late. Na tunjugu hapa. Proteins. As you know, I'm headed to Busia border with the Lancer right here. Lancer. Nona. And this has been my first stop here at the viewpoint. At the viewpoint right here. Gari bado iko sawa. Hapa tumebeba lunch, breakfast na kila kitu. Sukari kwa wingi. Njugu, just in case of anything. Yeah, and safari iko hapa. Tunaendelea guys. Nataka muniombe. I am going through a lot. So this is the viewpoint guys. Right here, the Rift Valley viewpoint. Nimeenda pale. Kama kawaida, you know. My kids first. I've bought these hand bracelets for them. The green is for shark. Pink is for flower because she loves pink. Then a blue is for the blue boy. Yeah, so for now, yeah, and right now is like gari bado iko sawa. Hata hewa ijapungua bado. Engine bado iko sawa. I won't ride you guys and I'll update of everything in case the engine ichemke and I'll update in case anything happened. Nataka tu nikuwe very honest with you guys, ndio tuone kama tuta manage kwenda Egypt or not. Mafuta ukiangalia hapo iko half tank. Mziki nae. Mziki nae na kwa supplied na ile ngori. Yeah, so for now, let me continue na safari. Let me continue na safari guys. In case of anything nitawaambia. Utu tundunya na tukula every 3 kilometers inauma. Every 3 kilometers. Na mzinga yangu hapa clean. Mzinga. For the people who know me better, I take a lot of apple juice just to maintain my soft skin and my cuteness. But we get a lotion. So, nitakuwa na update. Lazima tufike Busia border.
Yo, what's up guys? It's raining, but nimefika Naivasha. I'm in Naivasha, baby. Naivasha. This is Naivasha. I'm in Naivasha town right now. And it's raining crazily. Like all I've killed a lot of people. Naivasha town. Naivasha town. Naivasha town, baby. Naivasha town, baby. Still pushing. The speed is 38 now. 38. Tunakwenda kukwenda. I'm almost finishing my nini. My snacks, you guys. Cruise control. Kuna watu wameumana already. Crazy. Wameingiana. Masani ya kudonjiana, donjo. Yo guys, ndiyo sisi ndo sasa tumeingia hapo Nakoro. This was my town, free area. Hapo tumeingia free area sasa. Free area ndo hudi yangu hapa Nakoro. I was born, raised and school here guys. So nataka niingie kidogo nisalimie a few of friends, childhood friends hapa pale. Kwa chini kidogo. Free area. Unasema aje? Tumbili mwenyewe. Hapa ni wapi? Hapa ni free area. Free area. Eh. Hey. Tumbili mwenyewe. Unapiga busy yako ya? Yamaka. Guys, coincidentally, nilikuwa napita na huyu jamaa kumbe anani watch. Ni huyo. Ama umejuaje napita hapa? Sima ni bro. Eh. Hii ni second time. Yeah, man, hii ni mta yangu. Mimi niligrow hapa. Walai. Free area. Walai. Eh, pale mbele home center pale. Pale. Eh. Nasema mtoto wa mama Otis. Mtoto wa mama Otis. Walai. Acha nikuachie ka nini? Ah, walai. Sio kuna chai hapo, si ndio? Wewe umefanya vipi bro? Eh. Hii trip lazima iingiane. Ndio kabisa, lazima tuende Cairo. Lazima. Ume filaji gari sofa. Ha, ipo fiti. Siyana unataka kucha pale nisikia fiti. Unataka kuingia ndani nisikia fiti. Sindio. Sawa. Ingia. Ingia. Na usiibiwe maka. Eh. Kwa fiti. Ay. Wada nichukua kaza picha walai. Siyani. Munasemaka tu hapa ni wapi. Eh. Hapa ni wapi. Hmm. Salamu mwenyewe. Eh. Tumbili. Umeingia ndani ya Lancer. Lancer yenyewe. Wewe unakuita nani? Mimi naitwa Jeff. Jeff. Yeah. Wazi Jeff. Oh, nice. Manzi. Ni god. Ni god manzi. Wewe unauza makaa pale? Mimi nauza makaa. Sasa hii mkebe moja ni how much? 70. Yeah. Ah, wazi. Oh, nilikuwa nasikiza debe zangu hapa na nataka kucheki boy wangu wa hood pale. Eh, wacha nikuweke tu pale mbele la. Eh, pale tu mbele kwa mkoro fulani. Usirudi hivi usikie tena huo. Azi. Ni god. Ah, wala. Wazi. Zieke system wana. Kozi ya copyright. Ah. Unaisikiaje? Ah, nasikia fiti. Eh. Hii ndo tunaenda nayo Cairo. Hii inafika Cairo. Kutoka Cairo. Leo tunachapa tu broadcast kidogo ya Busia. Eh manzi. Eh, walai hapa mimi niko best in the world. Eh manzi. Hapa uko fiti, so acha nikuache hapa. Unasalia ugada sana. Nitamgotea man. Shukrani sana, si ndio? Mwambie aje. Eh. Siku moja. Eh. Nafika hiyo garage yake. Si ndio hiyo manzi. Eh? Na pia Khalif Cairo. Khalif. Eh, mzee Khalif. Eh. Cayenne. Si ndio? Lazima na kaka. Wazi, shukrani sana manzi. Walai vipi? Haya. Wazi. Wazi.